pepo. What? Then, kwenye mamake hako, sijui kama ako proud of kenye huo mtoto anafanya. What? Akienda akisema penye milala na kila mtu mamake amekatu anakodewa macho anangalia mtoto wake. Do you think it's a social? Uwe ni mzazi ina gani? Mpasho. Uwe inakuwa disrespect. But, mimi kama mzazi, niko disappointed. Uwe mama anafata kwa mtoto wake, amshike mkono. Na wase wote wenye wanafatia huu mtoto hata platform. Nafungi wanakosea. Uwutu ya ndayago, 19 years. Watu kimuangalia kuwa, aneza kwa jafika yu 19. Lakini ile kukembwa, mekembwa ina Nairobi. Uwe. Solomon, yeah. Tonight we call tonight. Yeah. And